Yes, leo nitaenda kueleza mambo ya msingi yanayohusu biashara ya folex, hasa kwa ambaye afahamu sana, kwa sababu mambo haya yataenda kumsaidia yeye binafsi. Kuna mambo ya msingi ambayo traders wa folex anapaswa yafahamu na lazima ayajue. Jambo la kwanza nitaelezea risk management. Traders yoyote wa forex anapaswa ajue risk yake management anaimanage kwenye soko. Namaanisha nini? Hapa nalenga kwenye mtaji zaidi. Mfano, wewe umeanza forex na mtaji wa dola 50, mwingine akaanza na dola 100, mwingine akamwanza forex na dola 200. Sasa wewe mwenye dola 50 hauwezi kuwa sawa na dola mtu mwenye alianza na kutrade mwenye dola 100, 200, 500. Kwa hiyo hapo tatu ukifanya utakiwe, unachotakiwa kufanya hapa utaset risk management. Mfano sasa, ukiwa na dola 50 ukifungua orders yoyote ya buy au sell isizidi lot size ya 0.01. Eiza una mtaji wa dola 100, unatakiwa lot size yako iseti kuanzia 0.01 au 0.02. Basi mwenye mtaji wa dola 200 anaweza amua aseti 0.01, 0.02, 0.03 mwisho, kulingana na oda zake za buy au sell. Kwenye risk management nafikiria amenielewa. Ambaye hajaelewa, kwa ufupi mtaji unaendana na lot size ya mtaji ulionao. Dola 50 unatakiwa trade lot size 0.01, dola 100 lot size ya 0.02, lot size ya dola 200 0.03 unatumia lot size. Cha pili ni tamaa. Traders wengi wa forex kuwa na tamaa sana, wanataka mafanikio ya haraka haraka, na hii imekuwa janga kubwa sana. Maana traders wengi wanaanguka, wanataka mafanikio ya haraka haraka. Ukiwa traders wa forex inabidi uwe na nidhamu kwenye soko. Samini kidogo unachokipata. Mfano, traders yote anaweza ingia leo sokoni anataka atoke na dola 100 wakati ana mtaji mdogo. Wewe mwenye mtaji mdogo huwezi lingana na mtaji mkubwa. Mwenye mtaji mkubwa siku zote atatoka na kikubwa, na wewe mwenye kidogo utatoka na kidogo. Kwa hiyo kwenye forex udhibiti tamaa. Kama mtaji wako mdogo, kadiria kwa leo nikiingiza dola 2, dola 5 basi. Cha tatu, utakiwa ujue market analysis. Hapa ni changamoto kwa traders wengi, na imekuwa ni sehemu ngumu sana kuifahamu, kwani sehemu hii imekuwa ikijumuisha umakini na ufanisi na ubora wa traders, na sehemu hii ndio sehemu kuu ya forex, kwani ina kufanya sasa wewe kudetermine soko wakati huu ni kubai au sell. Unajuaje oda hii inatakiwa ibai au oda hii sasa hivi ni kusell? Unatakiwa na ujue analysis ya soko. Mfano, kama ufahamu analysis ya soko, utatumia njia fulani kujua kwenye oda hii kwa muda huu unaweza buy, ni mzuri kubai au kusell. Hizo utatumia signal za brokers ambayo namtumia kujua wakati huu ni kubaya au sell. Hizo euro vs USD ni kubaya au sell, itakusaidia. Hizo unatumia group kutafuta signal, labda dola na euro wakati huu ni kubaya au sell, itakusaidia. Au utaamua utafute apps ambayo inahusiana na market analysis.
cha nne, utatakiwa ufahamu muda. Utatakiwa ufahamu muda sahihi wa kuingia sokoni na kutoka sokoni. Kwenye forex kuna wakati mzuri wa kutrade na ambao unatengeneza faida vizuri, na kuna wakati mbaya unaingia sokoni una pata loss sana, na kuna wakati unaingia sokoni unapata faida sana. Kwa hiyo unatakiwa ufahamu wakati huu nikiingia sokoni nitatengeneza faida kwa haraka kwa wakati mfupi, pia wakati huu nikiingia sokoni nitatengeneza faida ndogo kwa wakati mrefu sana. Kwa hiyo hao ni mambo baadhi ambayo unatakiwa uyafahamu kwa traders mdogo. Nafikiri umenielewa. Asante kwa kunisikiliza na kushusha kusubscribe, kucomment, kulike. Pia unaweza share kwa marafiki ambao wanatamani siku moja na wenyewe ma expert wa forex.